بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رحمه الله الحديث 15 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. بإذن الباري تبارك وتعالى ومنه وكرمه وتوفيقه، حديثي يا 15 كوني الأربعين النووية ديو حديثي يا مجلس يا ليو نا حديثي كما تلويسوما تيفسيري كما رنجيني عن أبي هريرة رضي الله عنه كتوك وأبو هريرة عبد الرحمن ابن صخر الدوسي رادز الله زنفكيه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال كوان بمتومي والله صالنا سلام زنفكيه مسيما: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر يويوتي أمباي أتكوى نمواميني الله عز وجل نكو يميني سيكو يميشو فليقل خيرا باسي أزنغمزيني خيري أو ليصمت أو أن يمازي. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر نيوتي أمباي يتكوى نمواميني الله نكو يميني سيكو يميشو فليكرم جاره باسي أمكريم جيرانياكي كتك بعد يما تمشي فلا يؤذي جاره أسيموذي جيرانياكي. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر نيوتي نمواميني الله عز وجل نكو يميني سيكو يميشو فليكرم ضيفه أمكريم مجيني واكي. حديثي أن يبكي الإمام البخاري نا إمام مسلم كتك سهيه زاو الله ورحامه وته وويلي. مبكيزي وحديثه أبو هريرة قد سبقت ترجمته يليشا تنقلي مزمزكم هسو يهيه كيو هكونا هاجا يكو كريري تينا. هذا الحديث يتعلق بمكارم الأخلاق. حديثه كيكوبا إناشو كيزنغمزيا نتبيا نزوري مادلي ميما نتبيا نزوري نمادلي ميما نمهميلي كتك مهميلي وشريا بل كتك ملينغو يكتمليز وابونا متوني محمد صلى الله عليه وآله وسلم كما لفوالزيا يهي منيوي ni pamoja na kuwafundisha watu maadili na tabia njema. Qala alayhi salatu wassalam: innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Si vinginevyo, innama adatu hasrin, kwa hakika bu'ithtu nimetumilizwa liutammima makarim al-akhlaq, ili nije kukamilisha tabia njema. Ni kama vile anasema alayhi salatu wassalam katika jambo kubwa nililopewa kuja kulifanya hapa duniani ni kuja kuwafundisha watu maadili mema na tabia njema. Anasema katika maneno mengine, albirru husnul khuluq, wema ni tabia njema. Yani ili uwe mwema ni lazima uwe na tabia njema. Kwa hiyo mlango wa tabia njema ni mlango muhimu katika dini, katika sheria. Ndio maana Allah azza wa jalla katika mambo aliyomsifu kwayo bwana mtuni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni pamoja na tabia nzuri aliyokuwa nayo. Faqala subhana wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika maadili na tabia ulizonazo ni tabia nzuri mno. Kwa hiyo hadithi hii ni moja miongoni mwa hadithi ambazo zinatufunza tabia nzuri, jinsi ya kuamiliana na watu, jinsi ya kuishi na wengine. Wal hadithu mushtamilun ala thalathi jumal, na hadithi kama tunavyoiona
imebeba mambo matatu katika hayo mambo ya kimaadili na tabia njema. Jambo la kwanza linahusiana na kulinda ulimi, hifdhul lisan. Jambo la pili linahusiana na kumkirimu mgeni. Na jambo jingine la tatu ni kumkirimu jirani, kuishi na jirani kwa namna njema inayoridhiwa na Allah Azza wa Jalla. Tuanze na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qala alayhi salatu wa salam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote ambaye anamuamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Haya maneno yamejikariri kwenye kile kipengele ambacho alitaka kutuhusia. Kwenye kipengele cha kwanza, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Kipengele cha pili akarudia, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara. Kipengele cha tatu pia akayarudia, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Kwa hiyo haya maneno ya utangulizi yamerudia kwenye kila jambo jipya kati ya haya mambo matano. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kwa hiyo akawa anarudia al-imanu billah wal imanu bil yawmil akhir. Kuna siri gani bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kukariri hili swala la al-imanu billahi wal imanu bil yawmil akhir kwenye kila kitu ambacho alitaka kutufundisha ama kutuelekeza ama kutuhamasisha kwenye hadithi hii? Wanasema ahlul ilmi Allah warhamu, al-imanu billah, kumwamini Allah azza wa jalla, ndio kichwa cha misingi yote ya imani, ndio kichwa cha kila kitu ambacho kinaingia katika musamma al-iman. Kwa hiyo ili uweze kuamini vingine katika vile ambavyo unatakiwa uamini, ni lazima kwanza uwepo msingi ambao ni al-imanu billah, kumwamini Allah azza wa jalla. Tofauti na hivyo, ukiamini mengine na Allah humwamini, imani yako haina manufaa. Ndio maana ukirudi kwenye arkanul iman, hata jinsi lafzi ya mtume ilivyokuja, antu'mina billahi, umwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wa nani? Wa Allah. Kwa hiyo misingi yote unarudishwa kwenye msingi wa awali, wa kutubihi, uamini vitabu vya Allah, wa rusulihi, uamini mitume wa Allah, wa hakadha mpaka mwisho. Kwa yoyote ambaye hata muamini Allah azza wa jalla, hawezi kuamini malaika, hawezi kuamini vitabu, hawezi kuamini mitume, hawezi kuamini siku ya mwisho, wala hawezi kuamini qadar. Ndio maana bwana mtume hapa akalitanguliza hili la al-imanu billahi. Lakini kuna siri nyingine ametaja, al-imanu billahi wal-imanu bil yawmil akhir. Kwa sababu anayemwamini Allah akaamini kuna siku ya mwisho, hii imani itamfanya ayafanye yale ambayo anatakiwa kuyafanya, ayaache yale ambayo hatakiwi kuyafanya. Kwa nini? Kwa sababu anaamini Allah yupo na anaamini kuna siku ambayo ni siku ya malipo. Chochote nitakachokifanya, kama ni kheri nitakuja kulipwa, na kama shari sitoifanyia tauba, vile vile nitakuja kulipwa. Kwa hiyo haya yametangulizwa kama vile kichocheo, kitu cha kuhamasisha kwamba wewe ukiwa unamwamini Allah azza wa jalla, tunaamini utakuwa tayari kuyafanya haya kwa sababu ni maelekezo yake. Na kama unaamini kuna siku ya mwisho, tunaamini utayafanya kwa ikhlas, ili hiyo siku ya mwisho ukapate malipo indallahi azza wa jalla. Ndio siri ya kukusanywa hivi viwili. Angalia yule ambaye anadai anamwamini Allah lakini haamini kwamba kuna siku ya hisabu. Huyu amri za Allah kwake hazitokuwa na uzito, wala hata zifanyia kazi. Na imani yake anayodai kwamba anamwamini Allah yatabaki kuwa ni madai tu, kwamba Mungu yupo, Mungu ni mmoja ambaye tunatakiwa kumwabudu, lakini ukimwambia kuna siku ya kufufuliwa, wapo watakaoingia peponi, wapo watakaoingia motoni, kama hili haliamini, hatakuwa na nguvu ya kuyatekeleza maamrisho ya Allah au kuyaacha makatazo ya Allah. Kwa hiyo haya mambo mawili bwana mtume kayatanguliza kwa maksudi, ili tuhamasike kuyafanya yale ambayo ametuelekeza, tukiamini kwamba ipo siku tutakuja kulipwa na Allah azza wa jalla. Lakini pia siri ya utangulizi huu ni kutuhimiza ikhlas, kwamba haya ambayo mnatakiwa kuyafanya jamani, yafanyeni kwa ajili ya
Allah mkitaraji malipo kutoka kwa Allah siku ya malipo. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mnayoyafanya yafanyeni kwa ajili ya Allah. Man kana yu'minu billah, mnayoyafanya yafanyeni mkitaraji malipo kutoka kwa Allah wal yawmil akhir. Ili tuelewe kipengele hiki vizuri, turudi kwenye hadithi nyingine, iwe ni sehemu ya mfano. Man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban, hii ndio maana ya man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Man sama Ramadhan, yoyote ambaye atafunga Ramadhan imanan, imanan billah, wa anna sawma amran min awamirihi, atakayefunga Ramadhan kwa kumwamini Allah na kuamini kwamba hili ni agizo la Allah, wa ihtisaban, na kitaraji malipo kutoka kwa Allah. Malipo atayapata lini? Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Kwa hiyo haya ni matamshi ambayo Bwana Mtume anayatumia kuwahamasisha wale ambao wana sifa ya iman wafanye kile ambacho wanatakiwa kufanya, au waache kile ambacho wanatakiwa kuacha. Muhtasibina al-ajra, sio wanaacha tu au wanafanya tu, wanaacha kwa kutaraji malipo, na kile cha kufanywa wanafanya vile vile kwa kutaraji malipo. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho, basi afuate haya maelekezo. Jambo la kwanza, falyakul khairan au liyasmut, akitaka kuzungumza azungumze khairi, na kama hana hiyo khairi anyamaze. Falyakul khaira, azungumze maneno mazuri, azungumze maneno yenye khairi. Au liyasmut, au kama hana khairi ya kuzungumza, basi anyamaze. Falyakul khaira, azungumze khairi. Bwana Mtume anaelekeza kwamba kama kuna maneno ambayo yanatakiwa kuzungumzwa, basi ni maneno ya khairi. Na maneno ya khairi yako aina nyingi. Katika khairi ni kile kitu ambacho utakizungumza kumuelekeza mwenzako kimnufaishe katika dini yake au katika dunia yake. Hii ni khairi. Na katika khairi ni lile neno ambalo utalitamka, huenda halimfikii mwingine, linabaki kwako, lakini linamridhisha Allah, kama vile al-adhkar, kumtaja Allah azza wa jalla unapokuwa faragha. Mfano unamtaja Allah subhanallah alhamdulillah na adhkari nyingine, ni wewe tu na Mungu wako, lakini umezungumza nini? Umezungumza khairi, tayari umechuma thawabu kwa Allah azza wa jalla. Na katika khairi tena zilizo kubwa utakazo zivuna kutumia ulimi wako, da'watun nasi ila tauhid, ni kuwalingania watu katika njia ya Allah azza wa jalla. Yakulu subhana, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila saliha wa qala innani min almuslimin. Ni nani mwenye kauli nzuri kushinda yule ambaye atalingania watu katika njia ya Allah azza wa jalla kisha akatenda matendo mema, wa qala innani min almuslimin. Kwa hiyo kila ambacho ni cha kumridhisha Allah azza wa jalla, ambacho utakisema kupitia ulimi wako, kinaingia katika khairi. Kumkataza mtu asifanye chafu ni khairi. Kumwamrisha mtu afanye jema ni khairi. Kumtaja Allah ni khairi. Kumuelekeza mtu yoyote katika kile ambacho kina manufaa, kama tulivyoeleza, iwe katika dunia yake au akhira yake, hiyo tayari ni khairi, unaandikiwa kwa Allah azza wa jalla. Ndiyo maana huenda ikawa hii ndiyo siri ya Bwana Mtume neno khair kulitamka nakira. Hajasema falyakulil khair, azungumze khairi, amesema falyakul khaira, azungumze chenye khairi. Kwa hiyo hakufunga mlango, mlango umebaki wazi. Kila mmoja atumie wake ulimi katika kuvuna khairi kwa namna ambayo Allah azza wa jalla amemsahilishia ama amemfanyia wepesi. Au liyasmut, kama hana hiyo khairi ya kuzungumza, basi anatakiwa anyamaze. Wanatuambia wataalamu, as-sumtu as-sukutu ma'a al-qudrati 'ala al-kalam. As-sumtu, neno as-sumtu katika lugha ya Kiarabu ni kunyamaza pale ambapo una uwezo wa kusema, sio umeshindwa kusema.
uwezo wa kusema unao. Unaweza kumtukana mtu, unaweza kumvunjia heshima mtu, lakini ukaamua unyamaze kwa kutafuta khairi aliyoelekeza bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwenye kipengele hiki kikubwa anachotufunza bwana mtume Muhammad alayhi salatu wa salam, hifdhul lisan, ni kulinda ndimi zetu, na tusizungumze kupitia ndimi hizi isipokuwa yale ambayo yanaridhiwa na Allah azza wa jalla, yanapendwa na Allah azza wa jalla. Kwani katika viungo hatari kwenye kiwiliwili cha mwanadamu ni pamoja na ulimi. Ndio maana wanasema baadhi ya wataalamu wa malezi, wanasema ulimi ni kiungo cha nje. Yaani ukiongea lazima utafungua mdomo, ulimi utaonekana. Kwa hiyo kiko ndani lakini ni kiungo cha nje. Na wanasema maajabu ya ulimi, umewekewa walinzi wawili tofauti na viungo vingine vyote vya nje. Yaani mkono huu uko wazi tu, ukitaka kumpiga mtu unamzibua. Alisi kadhalika. Lakini ulimi umewekewa midomo miwili, umewekewa na meno pia. Kwa hatari kubwa iliyobebwa na ulimi kwa yule ambaye atautumia ulimi matumizi mabaya. Ndio maana bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aniwatahadharisha umma wake kupitia baadhi ya masahaba zake kutokana na hiki kiungo cha ulimi, kwamba wawe na tahadhari nacho. Waswahili wanasema ulimi hauna mfupa, bimaana ni mwepesi mno kukutoa katika njia ya sawa. Siku moja anamhusia mmoja katika wanafunzi wake Muadh radhiallahu ta'ala anhu, anamwambia ihfadha alayka lisanak, linda sana ulimi wako, chunga sana ulimi wako. Muadh akamwambia bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya rasulallah, wa inna la muakhadhuna bima natakallamu bih, ina maana kwa tunayoyasema pia tutakwenda kuhesabiwa siku ya kiyama. Sisi tunafikiri ni matendo tu, sio maneno, maneno pia tutakwenda kuwajibishwa kwayo. Faqala alayhi salatu wasalam, thakilatka ummuka ya Muadh, una bahati mbaya. Thakilatka ummuka ya Muadh, umekula hasara. Thakilatka ummuka ya Muadh, zinduka. Ijapokuwa tafsiri halisi thakilatka ummuka, akukose mama yako, yani ufilie mbali, lakini maneno yanayozungumzwa yakawa hayakusudiwi maana yake ya dhahiri. Na hii tumeshaeleza katika lugha mbalimbali matumizi haya yapo, yani kutumia maneno ambayo ni magumu lakini kwa maana isiyokuwa ngumu. Mtu anaweza akatumia lugha ambayo asili yake ni chafu, lakini katika matumizi ambayo hajakusudia huo chafu. Kwa hiyo Waarabu wanayo matumizi hayo, mfano wa hili neno thakilatka ummuka, kwa maana yake ya dhahiri mama yako akukose, yani ufe, mama yako abaki hana mtoto. Lakini bwana mtume haja kusudia hilo, amekusudia kama vile kumzindua ama kumkemea kwa namna fulani, kwamba ala, hata hili nalo pia hulijui. Ukirudi katika Kiswahili ndio kuna mifano ya ajabu ajabu. Maneno ya matusi mara nyingine yanaweza akatumika kumsifia mtu, kwamba mshenzi apige yule. Shamuita mshenzi, kumbe nio yako wala sio mshenzi, wataka kumsifia. Ah, mwana haramu aendesha gari yule. Na wala sio mwana haramu, ni mwana halali. Kwa hiyo ni maneno ambayo dhahiri ya maana yake sio nzuri, lakini watu wanatumia kwa malengo mengine na wanaelewana kwa kuwa wao ni watu wa lugha. Akamwambia, ewe Muadh, hakuna kitu ambacho kitawaingiza watu motoni kwa idadi kubwa kama ndimi zao. Kwa hiyo chunga ulimi wako. Ndio maana salafu na saleh walikuwa wanatahadhari sana, mara nyingine wanaogopa kukithirisha yao maneno kwa kuchelea kwamba hizo ndimi zao zisije zikawapeleka pabaya. Naam, kwa kuwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, innal abda, anasema innal abda la yatakallamu bil kalima la yulqi laha balan yahwi biha fi an-nari 70 kharifa. Mtu anaweza akaongea neno kimaskhara, hajali, limemtoka tu, anaona kawaida, maskhara, ikawa ni sababu ya kutumbukizwa katika moto. Nakumbuka habari za wale wanafiki walioshiriki katika vita vya Tabuk, kinafiki, wakati wanarudi wakaanza kuwasema masahaba, ma raina mithla qurraina haula, hatujawahi kuona watu ajabu kama hawa masahaba, wana matumbo makubwa, wanapenda kula, halafu waongo kwenye vita, ndio siulize, waoga kulikweli. Wanawasema vibaya masahaba wa mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allah akateremsha aya ndani ya Qur'an katika sura At-Tauba,
kwamba haya mliyoyasema nyinyi tayari mmesha kufuru. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, hatukubali tena nyudhuru zenu, mmesha kufuru. Maneno tu waliyasema, na walipeleka dharura kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, yalikuwa ni maneno tu tunayazungumza kwa ajili ya kujifariji, unajua tena safari jinsi zinavyochosha. Kalaman kunna naqta bihi ana at-tariq, tulikuwa tunajiliwaza kupunguza yale machofu. Bwana Mtume hakuwa ana wajibu zaidi ya kusema abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Ndio maana wanatuambia ahlul ilmi, janibu ad-dini wa sharia, upande wa dini na sheria ni upande ambao haukubali mzaha. Fanya mzaha kwingine kote, lakini ukija kwenye dini ni mlango ambao haukubali mzaha. Na inawezekana baadhi yetu kuna maneno mfano haya yanatotoka tukaona kuwa ni kawaida, kumbe ni sababu ya kuchuma hasira za Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ili usalimike, kama una la khairi sema, kama huna la khairi nyamaza. Limadha ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Anatuambia Wahb ibn Munabbih rahmatullahi ta'ala alayhi, ajma'atil hukama, watu wa hikma wameafikiana, ala anna ra'sa alhikma as-samtu, kwamba kichwa cha hikma, kilele cha hikma ni pamoja na kunyamaza. Kunyamaza wakati gani? Sio kwa kila neno. Unyamaze pale ambapo huna kheri ya kuzungumza, lakini ukiwa na kheri unatakiwa useme. Kunyamaza ni kosa. Unapokuwa na kheri na mazingira yanakuruhusu kusema hiyo kheri, unatakiwa uiseme. Ukinyamaza ina maana umeificha kheri. Ili niwape mfano mzuri mnielewe, Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, ambaye amepokea hii hadithi, anasema kama sikuchelea kuingia katika maneno ya Allah azza wa jalla yanayowasema vibaya wale ambao wanaficha ilmu, basi nisingekuwa kiereheri wa kuelezea maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lakini kwa kuwa Allah ametuonya ndani ya Qur'an kwamba wale wanaoyaficha tuliyoyateremsha watalaaniwa na Allah na watalaaniwa na kila mwenye kulaani. Kwa hiyo anasema kwa kuiogopa tu aya hii, mimi nimeamua niseme. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kunyamaza, lakini kunyamaza kwa huyu mwenye ilmu haikuwa khairi, sababu ana kitu ambacho ana dhima ya kukifikisha kwa wengine, alitakiwa lazima akifikishe. Kwa hiyo pamoja na kuwa tumeeleza kauli ya Wahbu ibn Munabbih kwamba watu wa hikma wameafikiana kuwa kichwa cha hikma ni kunyamaza, lakini kunyamaza pale ambapo unatakiwa unyamaze, pa kusema unatakiwa useme. Kuna maneno ya hikma wanayanukuu kutoka kwa Luqmanul Hakim, anasema ikiwa mazungumzo, idha kana alkalamu min alfidda fasukutu min dhahab, idha kana alkalamu min fidda fasukutu min dhahab, ikiwa kuzungumza tutakupa thamani ya fedha, basi kunyamaza tutakupa thamani ya dhahabu. Ina maana kunyamaza ni aula zaidi kuliko kuzungumza pale ambapo unachokizungumza labda ni cha kawaida au hakina tija. Katika hali kama hiyo unatakiwa unyamaze. Kwa hiyo hapa kubwa analotufunza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni muraatu lisan wa hifdhuhu, ni kuchunga ulimi na kuulinda ulimi, kwamba kinachokujia kabla hujakisema kiweke katika mizani, kitafakar kwamba hiki je ni khairi. Kama ni khairi bismillah, kama si khairi baki nacho wewe mwenyewe, utakuwa salama zaidi fi dunya wa fil akhirah, kwa sababu ulimi ni kama silaha au ni kama upanga. Ukizungumza yasiyokuwa na faida utakula hasara, ukitumia silaha yako kwa namna isiyofaa itakufunga wewe mwenyewe. Ndio maana anasema mmoja katika wasemaji, raaitu lisani saifan intakallamtu fi ghairi faidatin qatalani, huu ulimi wangu nauona kama upanga, sababu naamini nikizungumza ambayo hayana faida itakuwa ni sababu ya mimi kuuawa. Kuna ndoa ngapi zimevunjika kwa sababu ya ulimi eh? Kuna nchi ngapi zimeingia katika mavutano na migogoro kwa sababu ya ulimi? Watu wangapi wamepoteza kazi kwa sababu
ya ulimi. Kama ambavyo upande wa pili kuna ndoa nyingi zimefungwa kwa sababu ya ulimi, alaysa kadhalika? Kuna nchi nyingi zimepatana kwa sababu ya ulimi, na kuna watu wengi wamepata ajira kwa sababu ya ulimi. Kwa hiyo inategemea vile ambavyo utautumia ulimi wako. Ndio maana kuna kisa mashuhuri cha Luqmanul Hakim kwamba aliagizwa na bwana wake achinje mbuzi, atoe viungo hatari sana, akatoa moyo na ulimi. Akaamrishwa tena achinje mbuzi, atoe viungo salama zaidi, vizuri sana, akatoa moyo pia na ulimi. Akaulizwa, kulikoni bana, mbona ndio hivi hivi? Akasema naam, mfano ulimi utakuwa na khairi zaidi kama utautumia kwa khairi, na utakuwa na shari zaidi kama utautumia kwa shari. Kwa hiyo man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, zungumza ya khairi au kama huna khairi nyamaza, hii kwako itakuwa salama. Maana yake ni kwamba anayezungumza khairi kwa ajili ya Allah, akimwamini Allah na kiamini siku ya mwisho, kuzungumza kwake ni thawabu. Na yule ambaye hana khairi, ana maneno ya ajabu ajabu, lakini akaamua ajizuie, faswamata kwa ajili ya Allah, imanan wa ihtisaban, basi huyo pia ana ujira mbele ya Allah azza wa jalla. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, lakini vile vile yoyote anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho, jambo jingine, falyukrim jarahu, basi amkirimu jirani yake. Hiki ni kipengele kingine katika tabia njema, anatufundisha bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, anatubainishia haki za ujirani. Hakika katika wale ambao wana haki kubwa juu yetu ni pamoja na majirani. Ndio maana imethibiti katika sahihi mbili kwenye hadithi ya Bi Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala ma zala jibril yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Jibril alikuwa ananihusia sana kuhusiana na haki za jirani. Anasema bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Jibrili alikuwa ananihusia reja reja kwamba ishi na majirani zako vizuri, hata dhanantu annahu sayuwarithu, mpaka nikadhani kwamba kwa wasia huu itafika wakati Jibrili atamrithisha jirani, kwamba katika haki za jirani ni kumrithi jirani yake. Ijapokuwa hatua hiyo haijafikia, lakini haya maneno bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anaashiria kwamba jirani ni katika mtu muhimu sana kuchunga haki zake na kumjali. Ndio maana Abdullah ibn Amr ibn al-As, kama ilivyokuja katika al-Adab al-Mufrad al-Imam al-Bukhari, inasimuliwa kwamba nyumbani kwake paliwahi kuchinjwa mbuzi. Akamwambia kijana wake, a'ti fulanan wa a'ti jarana al-yahudi, chukua kiasi fulani kampe fulani, chukua kiasi fulani mpe jirani wetu hapa nyuma wa Kiyahudi. Wale waliokuwepo wakasema, al-yahudi ya Aba Abdullah, mpaka Yahudi naye unampelekea nyama? Akasema naam, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yusi bil jari, nilimsikia mtume anahusia kuishi vizuri na majirani zetu. Akasema la zala au ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Bwana mtume ametumia matamshi mbalimbali kuhimiza Muislamu kuishi vizuri na jirani yake na kutokumkera jirani yake, bali amefikia kusema haikamiliki imani ya mmoja wetu kama jirani yake hana amani na vitimbi vyake. Qala alayhi salatu wassalam, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi haitokamilika imani ya mtu. Kairudia haya mara tatu. Akaulizwa, man ya Rasulullah, ni nani huyo ambaye imani yake haitakamilika? Qala man la ya'manu jaruhu bawa'iqa, ni yule ambaye jirani yake hana imani, hana utulivu na vitimbi vyake, kila siku anakuja na mpya. Na kuna watu ndio hivyo, yani mtu usiku kucha anafikiria kesho jirani namfanyaje, ili mradi tu anikome. Sana sana wale majirani wanaokaa kwenye nyumba za madarasa, yani ukitoka ndio ushafika nje, mlango wa mwenzako uko hapa. Mtu anaweza akafanya makusudi akafagia akakuwekea wewe pale mbele, ili mradi tu akukere na asikia raha vile ukigomba, ndio burudani yake. Leo kakukera kwa hili, kesho atakukera
kwa jingine, bali katika kero vile vile ambazo kina mama wanazifanya tena kwa makusudi. Mtu inawezekana ataka tu kumtia taharuki jirani yake, akabandika sufuria kwenye jiko, akaiacha ikapata pata moto, alafu akaitia maji ili aje ile sufuria. Ina mlio fulani utafiri kwa karangizwa vitunguu kwa ajili ya biriani, ili mradi tumuumize jirani. Yapo haya jamani yafanyika. Inawezekana ampo katika levo ya maisha hayo, lakini watu wayafanya. Mwingine anaweza akakanga vitunguu, vitunguu tu, amuumize nani? Hakuna nyama wala hakuna marage. Yeye atakanga vitunguu, watu wanusi harufu kwamba leo kwa fulani leo kumekucha, na wala hakuja kucha, bado kuna giza. Sasa hizi ni kero za kulazimisha. Bwana Mtume anasema anayemkera jirani yake, basi huyu imani yake itakuwa haijakaa vizuri. Katika miamala mizuri ambayo inasimuliwa ya kuishi na majirani, inasimuliwa kwamba Imamu Abu Hanifa alayhi rahmatullahi ta'ala alikuwa na jirani ambaye anamkera. Kila siku anamletea uchafu katika nyumba yake, anamletea maudhi ya aina mbalimbali. Siku hiyo ameamka, anaona pako shwari pale nje kwake. Akasema, "La, ujirani vipi? Mbona leo hayupo?" Maana hii ndio alama. Hii vitimbi anavyomfanyia ndio alama kwamba jirani leo kaamka salama mpaka kaweza kunikera. Kwa hiyo siku hiyo kaamka, anaona wala hamna kero yoyote aliyofanyiwa. Akaenda akamuulizia baba. Sema, "Yule jamaa kuna alipata mtihani, amefungwa." Basi akaenda mpaka kwa kiongozi, akaongea naye, akamwambia kwamba huyu jirani yangu naomba umsamehe, tukimkosa pale mtaani kwa kweli hatuchangamki. Basi akaeleweka. Kwa heshima yake yule bwana akaachiwa huru bila kujua nani aliyekuja kumwombea. Baadaye akaanza kufuatiliwa, "Jamani, ninasikia nimekuja kuombewa nikaachiwa, hivi alikuja nani?" Anambia, "Alikuja Abu Hanifa." "Abu Hanifa yule ambaye kila siku namkera, leo ndo kaja?" Akaambia, "Huyo ndo alikuja." Basi akajihisi unyonge sana na kwamba kazidiwa, na hii ni dawa kubwa sana ya kumghilibu adui wako. "Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim." Ukifanyiwa baya fanya zuri, utamteka tu mtu iwe itakavyokuwa, madamu ana akili salama utamteka. Lakini kama ni shwaini, atazidisha ushwaini. Sababu anasema Waarabu, "Idha anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-laima tamarrada." Mtu mwenye tabia nzuri ukimkirimu unamiliki, lakini mshenzi ukimkirimu ndo anazidisha ushenzi. Anaona huyu ananiogopa, kwa hiyo anazidisha vitimbi. Sasa, "Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim." Kuna bwana mmoja anatusimulia, asema niliingia kwenye haisi, mtu mzima, mnajua tena lugha za makonda, makonda wa kwenye daladala. Sasa mzee maskini sijui alifanyaje, konda akaanza kumtukana, "Wewe mzee nini mzee, wacha ushoga." Maneno makavu. Yule mzee akamwambia, "Ala, ni shoga tangu zamani, kabla hujazaliwa mimi shoga." Sasa kijana alitaraji kwamba mzee atapaniki, "Nani shoga wewe?" Ah, mzee akamwambia, "Mimi shoga zamani, kijana umechelewa kujua." Sasa kijana akabaki mpole, ndio nasemaje sasa? Nishamtukana mzee alafu haja react. Sio kwamba mzee shoga kweli, ah. Lakini aliona wacha yaishe. "Idfa billati hiya ahsan." Kweli kijana mwisho wa siku, "Mzee samahani bana, ulimi umeteleza, unajua tena ujana." Lakini angesema mimi sio shoga, ingezekana kuongezuka balaa jingine. Mpumbavu ndio mpumbavu. Mjinga yeye, mjinga mwisho atakosa ya kusema. Kwa hiyo huyu bwana alivyoambiwa kwamba ni Abu Hanifa ndiye aliyekufanyia hii ihsan, akaenda kwa Abu Hanifa, "Bana, bana kumradhi, mimi nilikuwa nakukera hapa siku zote, lakini kumbe wewe mtu mzuri bana, na kuahidi kuanzia leo kero zangu zitakuwa zimefika mwisho." Wanatuambia ahlul ilmi, majirani wako aina tatu. Jirani ya kwanza ni jamaa yako kinasaba, ni ndugu yako katika imani. Kwa hiyo huyo ana haki tatu juu yako: ana haki ya Uislamu, haki ya ukaribu, na haki ya ujirani. Haki ya ukaribu kwa maana haki ya ujamaa,
jirani yako ambaye ni Muislam lakini pia mna nasaba, huyu ana haki tatu: haki ya ujirani, haki ya Uislamu na haki ya ukaribu ule ujamaa. Jirani wa pili ni jirani ambaye ni Muislamu. Kwa hiyo huyu ana haki mbili, ana haki ya ujirani na haki ya Uislamu. Jirani wa tatu ni jirani ambaye si Muislamu, unaishi naye tu karibu, lakini si ndugu yako kinasaba wala si ndugu yako kiiman. Huyu ana haki moja ambayo ni haki ya ujirani. Kwa hiyo yule ambaye anaitwa jirani lazima atakuwa na haki kwako wewe. Inawezekana zinatofautiana kwa utafauti wa majirani, lakini hakuna jirani ambaye hatakuwa na haki nawe, hata yule ambaye si Muislamu, kama tulivyoona kwenye kisa kilichotangulia cha mmoja katika masahaba. Amechinja, akachukua sehemu katika nyama, akapeleka zawadi kwa jirani yake ambaye ni Myahudi. Lakini pia mfano mzuri ni kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallamuhu alayhi. Bwana Mtume aliwahi kuwa na kijana ambaye anafanya kazi kwake na anaishi karibu naye, lakini alikuwa ni kijana wa Kiyahudi. Kijana huyu akasibiwa na maradhi, Bwana Mtume akaamua kwenda kumtembelea. Watu walistaajabu kwamba la, kwanza ni mfanyakazi, alafu pili Myahudi, hana sifa za kutembelewa huyu. Lakini Bwana Mtume akasema hapana, huyu ana haki juu yangu. Alienda kumtembelea na mwisho wa siku ile ziara ikawa ni sababu ya huyu kijana kuslimu. Bwana Mtume ametoka pale ana furaha, anasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nari bi, namshukuru Allah ambaye amemuokoa huyu kijana kutokana na moto kwa sababu yangu mimi. Lakini jirani yako ni nani? Kuna maneno yanasikika kwamba jirani ni nyumba 40. Jirani ni nyumba 40. Na kuna hadithi ameitaja Imam al-Bukhari kwenye kitabu chake Al-Adabul Mufrad. Ijapokuwa hadhi ya Al-Adabul Mufrad na hadhi ya Sahihul Bukhari ni tofauti kabisa, pamoja na kuwa mtunzi ni huyu, mtunzi ni moja. Katika Al-Adabul Mufrad, jina la kitabu, kuna hadithi sahihi na kuna hadithi dhaif. Lakini kwenye Sahihul Bukhari wameafikiana wanachuoni wa kisunna kwamba hadithi zilizomo mule zote ni sahihi. Sasa kama hii hadithi itasihi kwamba jirani ni nyumba 40, kulia, kushoto, mbele, nyuma, maana yake dunia nzima inawezekana tukawa majirani, au Tanzania nzima sisi tutakuwa majirani, yani ukitoka hapa mpaka Moshi sote sisi majirani. Na hii maana yake ni kwamba jamii inatakiwa iishi kwa upendo. Sababu chukulia hata kama jirani ni nyumba moja, tuko nyumba tano, mwisho wa siku sote tutakuwa majirani. Sababu usipokuwa jirani wa huyu, utakuwa jirani wa huyu. Na jirani yako ni jirani wa mwenzake, na mwenzake huyo ni jirani wa mwenzake mwingine, wa hakadha. Kwa hiyo kila mmoja akiwa anaishi na jirani yake kwa namna njema, ina maana watu wataishi katika namna iliyo nzuri. Lakini mwenye haki zaidi na ihsani yako ni yule ambaye yuko karibu zaidi na wewe. Kwa maana gani? Nyumba yake iko karibu zaidi na nyumba yako. Sehemu yake ya kazi iko karibu zaidi na sehemu yako ya kazi. Shughuli zake ziko karibu zaidi na shughuli zako. Kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha, alimuuliza Bi Aisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, inna li jiran fa ila ayyihim uhdi, mimi nina majirani wengi, nani ambaye ana haki zaidi ya kupata zawadi zangu? Faqala alayhi salatu wasalam, ila man kana aqrabahum baba, ni yule ambaye mlango wake uko karibu na mlango wako, kwa maana nyumba yake iko karibu na nyumba yako wewe. Kwa nini huyu wa karibu ametangulizwa? Kuna hikma ambayo imezingatiwa katika hili. Kwa sababu jirani wako wa karibu ndiye ambaye anaona mishemishe zako sana kuliko yule wa mbali. Gari ulionayo haijua yeye. Sawa sawa. Na majirani wako vizuri mashallah, kufuatilia majirani zao. Anaweza akakupa tathmini ya mwezi mzima. Tarehe 3 mwezi wa 12 ulikuja na mfuko, na hisi unakuku ule mfuko. Baadaye kama wiki hivi naona ulikuja hapa na jamaa wa Toyo mnagunia huku nyuma, na hisi ilikuwa mchele ule. Alafu baadaye kidogo nikaona umekuja na wageni, mlikuwa kwenye gari pickup, na hisi kule nyuma kulikuwa na matunda, kama sio matikiti maji basi mananasi.
maka nilipata kaharufu fulani. Kwa hiyo anaanza kufuatilia ni katika mishemishe automatic inatokea, yani si mnakutana sana mlango wake, mlango wako, hata ukikarangiza harufu inaanza kufika, kwa jirani. Kwa hiyo huyu ambaye yuko karibu na wewe ana haki zaidi ya kupata ihsani yako, kwa sababu yeye kukuhusudu ni rahisi zaidi kuliko mwingine wa mbali. Anayajua maisha yako kiasi fulani, anaona baadhi ya neema ulizoneemeshwa na Allah Azza wa Jalla. Sasa kama yeye hana hizo neema, inawezekana akakuwekea roho mbaya. Kwa hiyo katika falsafa ya kumtuliza jirani ni huku kumfanyia ihsani huyu jirani wa karibu, kwamba anajua bana, jirani yangu siku akija na nyama pori, nikianza kusikia harufu na mimi nitapata hata kamchuzi. Kwa hiyo anaomba wewe kila mwezi uje na nyama pori. Lakini kama anajua unaleta vizuri alafu unakandamiza mwenyewe, unazidi kumuumiza. Inawezekana ni mwema lakini akakupiga tu kijicho. Ndio maana bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anawaelekeza kina mama wapishi kwamba jamani, yeye mmoja wenu asidharau kumsaidia mwenzake walau kwa supu ya makongoro. Umeandaa kidogo kimchuzi, ongeza maji, chukua kibakuli, mpelekee jirani, umtulize. Na huu ni uhalisia ambao tunauishi. Jirani yako ambaye unaishi naye kwa wema, unamsaidia kadri ya vile ambavyo inahitajika na unaweza, wallahi huyu anakuwa ni mlinzi wako, anakuombea khairi siku zote. Falsafa hii ni sawa na falsafa ya kutoa zaka, alafu kaambiwa zaka ibaki pale pale unapoishi. Kwa nini? Kwa sababu hawa waliokuzunguka ndio wanaokuona, wanajua una ofisi sehemu fulani, una site sehemu fulani, sijui una yadi sehemu fulani, una nini sehemu fulani. Alafu wanaona unazungusha mwenyewe tu. Wao hawapati kitu. Kukuombea shari hawa ni sahadi, lakini kama wanajua ubwana bwana kila ikifika Ramadhani ndio mwaka wake wa zaka, basi na sisi tunapata rasharasha kidogo kidogo, wanakuwa wanatumanina na wanaomba Ramadhani iwahi kufika. Sio kwa sababu ya saumu, wanajua hapa kidogo tunapata mafungu. Na hata ukifa inawezekana kuna watu wakalia wakawashangaza wengine. Wewe walia kwa lipi? Wamjua huyu bwana? Kumbe inawezekana watu kwenye misiba jamani walia kwa mengi. Sawa sawa, kuna anaelia kaondokewa na baba, kuna anaelia kaondokewa na mdhamini. Kwa hiyo inawezekana ukashangaa mtu analia mpaka macho yamekuwa mekundu. Wewe na huyu wapi na wapi? Ah, na jambo lake mwacheni alie. Maana huyu hakuna namna kwa watu wa hii zaidi ya kulia. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Yoyote anayemwamini Allah Azza wa Jalla na kuiamini siku ya mwisho, basi amkirimu jirani yake. Kuna baadhi ya vitu ni makosa, lakini vinapofanywa na majirani inakuwa ni makosa zaidi. Tumeeleza kama vile masala ya uzinifu. Yaani mtu anapozini na mke wa jirani yake au binti wa jirani yake, huyu kazini, lakini zina hii ina uzito kuliko kuzini na mtu baki. Kwa nini? Kwa sababu huyu jirani ilitarajiwa wewe uwe mlinzi wake. Ukiona binti yake maadili yameanza kuharibika, unamnasihi ama unafikisha taarifa, ya bana, hebu mbane kidogo binti yako. Ukiona mambo hayajakaa vizuri, wanaume watu wanatoka toka sana, siku hiyo umekurudi ukamwona mke wa jirani yako kidogo kuna vitu vya ajabu ajabu, angalia namna ya kufikisha nasaha bila ya kuiharibu ile ndoa. Hii ndio faida ya kuwa majirani. Lakini wewe leo jirani yako kaondoka, wewe ndio unakuwa mume wa akiba. Hili ni kosa, tena ni kosa kubwa zaidi, kuzini na mke wa jirani, kwa sababu ni kinyume kabisa na maelekezo ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la tatu ambalo amehitimisha kwalo, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yote anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, basi amkirimu mgeni wake. Sunna ya kukirimu wageni wanasema muasisi wake ni Nabiullah Ibrahim. Na Allah amesimulia habari hizo katika suratu Dhariyat. Awalu man qara dhaif. Wa kwanza katika wali walioelezewa kukirimu wageni. Hala taka hadithu dhaif Ibrahim al-Mukramin. Ith dakhalu alayhi. Faqalu salama. Qala salamun qawmun munkarun. Wanasema ahadul ilmi ya kiwemu Ibn al-Qayyim. Habari hii na kisa hiki kimebeba misingi muhimu katika kukirimu wageni. Hebu tuangalie misingi miwili au mitatu. Hala taka hadithu dhaifi Ibrahim al-Mukramin. Hawa wageni walikuwa ni waheshimiwa.
waheshimiwa mbele ya Allah, wao ni malaika. Lakini Ibrahim pia aliwapa heshima ya ugeni, kwamba huyu ni mgeni na mgeni anatakiwa akirimiwe, haijalishi ni mgeni wa hadhi gani, lakini madamu tini mgeni, basi anapata ikramu tofauti kidogo na wale ambao ni wenyeji. Lakini kitu kingine, idhakhalu alayhi faqalu salama, wageni walipoingia cha kwanza walichoanza ni salam, na hii ndio sunna watu wanapokutana, salamu alaykum wa alaykum salam. Haya yanajulikana. Lakini katika adab na mambo ambayo tunajifunza katika ukarimu wa Nabiullahi Ibrahim, faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin, yani wageni walipofika hakuwauliza kwa jamani mtakula, kwa sababu malaika hawali kawaida, yani hawali. Yeye akatoka hapa akaenda kuchinjwa kindama, sijui tena kilichonenepa, chakula kikaandaliwa, alafu akaletewa malaika. Na malaika hawali wala hawanywi. Hii hasara au si hasara? Kwa akili za kisasa hii hasara. Lakini kwa akili za karimu hii si hasara. Sababu asipokula huyu atapatikana mwingine wa kula. Lakini katika matatizo ni mgeni kumuuliza kwamba chakula chenyewe hakipo yani kwanza. Sasa sio kwamba kiko mezani wewe utakula hiki au utakula hiki. Hakipo kabisa. Vipi tukuandalie chakula gani? Au vipi tutatumia soda gani? Si ndo kawaida? Soda yenyewe haipo pale mbele. Alafu nikisema mimi sinywi soda utaniona mbaya. Wakati ndio jibu sahihi. Tutatumia soda gani? Mimi situmii soda. Lakini ukishaniletea hata kama sinywi soda nitajikaza ili nisikuangushe, na wewe utajihisi kwamba mgeni wangu kaniunga mkono barabara. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vinapendeza kwenye kumkirimu mgeni, msome tu mgeni wako kwamba mgeni huyu labda akipata kitu fulani kitamfaa. Na mgeni anayejielewa huwa hana mbwembwe kwamba ushamletea aanze kuchagua. Wageni hawanaga hiyo kawaida. Ukiona anaanza kusumbua, huyu msumbufu, sio mgeni. Lakini mgeni labda yeye hamu yake ilikuwa soda, ukamletea maji, hawezi kusema sitaki maji, shabete soda. Wewe mbona unakuwa hivi? Aya atakunywa maji. Lakini pia katika matatizo ya kuwauliza wageni, kuna wageni hawana staha. Aweze akakutajia dude ile alafu uliwezi. Sasa wewe mkirimu kadiri ya uwezo wako. Ndio maana pia kutokumuuliza mgeni. Kaja mgeni kwako usiku. Huna friji wewe maskini? Huna chochote. E bana utakunywa nini? Fanta baridi. Waitwa wapi Fanta baridi usiku? Lakini kama una mtungi ukamchotea maji, e bana karibu. Anajua huyu uwezo wake ni nini? Ni maji. Sasa atakunywa hewa Allah, hatakunywa hewa Allah, lakini wewe umemshamfanyia ikramu. Utauliza kitu, uagizwe vitu, ustazi ujute kuuliza. Maki ushauliza nini soda baridi? Huna soda, wasemaje mwanzo? Hapa soda hamna. Ala wewe ngeleta kile ambacho unacho. Faragha ila ahli fajaa bi'ijlin samin. Faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun? Hajaambia jamani haya kuleni. Ala ta'kulun? Vipi jamani? Hapaliwi? Wale wakaambia hapana, sisi malaika sisi na mambo ya vyakula hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo kuna adab nyingi ambazo tunajifunza katika kumkirimu mgeni kwenye kisa hiki cha Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Turudi katika haya maneno ya Mtume, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa, yoyote anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho basi amkirimu mgeni wake. Na kama tulivyoeleza, ikramu ya mgeni ni kwa kadiri ya uwezo wako. Usikalifishe nafsi yako, muandalie kizuri ulichonacho kadiri ya uwezo wako. Usiingie madeni kwa sababu ya mgeni ambayo huna kawaida kuingia madeni hayo. Kama maisha yako wewe ni kukopa, utakopa. Lakini kama nyumbani ipo sembe yako, kuna bamia kidogo, kaja mgeni, na ndio mwisho wa uwezo wako. Yani wewe sikukuu yako wala ugali bamia, kaja mgeni mtwange ugali bamia barabara. Kama unaka uwezo kakubadilisha, labda kikuku kinacheza cheza pale, kitie kisu mgeni apate supu. Lakini ashahid ni kwamba yeye ni mgeni, isiwe matanga kwako, kiasi ya kwamba ukiambiwa baba atwaja, waweza na wewe ukasafiri kama wanavyofanya watu wa Dar es Salaam, watatuia radhi.
lakini watu wa Dar es Salaam wanasemeka vibaya huko mikoani. Watu wa Dar es Salaam eh? Mpaka kuna lugha zinatumika Tanzania kwamba mtu akikupotea mazingira kutatanisha hususan wakati wa kula unasema kaniacha ki Dar es Salaam. Maana Dar es Salaam waweza kumpigia mtu simu waenda. Ushafika sasa hivi ni Luisi pale Mbezi au bado Ubungo? Ndio kilomita 10 bana nimekaribia Ubungo, akwambia nimepata safari. Nimetoka niko njiani. La wewe Ubungo siku tatu hivi. Nitafute mimi sina muda nitarudi. Basi utakaa wewe mwezi huyu bwana harudi hiyo safari yake. Kenda Mtwara. Ile siku watoka yani. Bana ndio hivyo bana, ratiba zangu zishamalizika, mimi niko kwenye basi sasa hizi. Kocha Linzi huko natoka toka. Na mimi ndo niko njiani narudi. Hapo ujue ushaumizwa. Na ndivyo wanavyotufanya. Sijui wanakwama wapi, Allahu a'lam. Ndivyo wanavyosema watu wa Dar es Salaam. Jamani watu wa Dar es Salaam, ujumbe ukiwafikia mtatuia radhi, lakini mwasemwa vibaya. Sio wote, baadhi yao. Inawezekana sababu ikawa ni ile mtu kuogopa mgeni, nitamfanyaje, nitampelekaje, maisha yako ulionayo ndio hayo hayo. Mkirimu kadri ya vile ambavyo Allah Azza wa Jalla amekujalia. Kwa hiyo ikramu ni kwa mujibu wa hali ya mtu. Sawa sawa na uwezo wa mtu. Wala mgeni hakuwekewa ikramu ili iwe ni mzigo kwa wale ambao wanimpokea mgeni huyo. Adhiyafa thalathatu ayyam. Ugeni siku tatu jamani. Haya ni ya kweli. Ugeni ni siku tatu. Wa mazada fa huwa sadaqa wa kullu ma'rufin sadaqa. Adhiyafa thalathatu ayyam wa mazada fa huwa sadaqa wa kullu ma'rufin sadaqa. Ugeni ule wa lazima ni siku tatu. Kinachozidi ni sadaqa na kila chema ni sadaqa. Kwa maana amekuja mtu hapa hana ndugu, hana nani, tunatakiwa tumkirimu hizi siku tatu. Sawa sawa, ni wajib. Kwa maana kama itakuwa hajaondoka akibaki tena baada ya hapo, basi hii ni sadaqa. Haina maana kwamba tumtimue. Haina maana kwamba tumtimue, hapana, tuendelee kumkirimu kwa sababu kadri unavyoendelea kumkirimu ndio unavuna thawabu zaidi mbele ya Allah Azza wa Jalla. Lakini pia hili ni angalizo kwa wageni. Ikiwa wewe ni mgeni, imetokea tu umeenda sehemu ukakirimiwa, basi usijimwage mwage ukaona ndio umefika. Fanya mpango uondoke. Barabara. Yaani umepita tu hivi Arusha kidogo safari ikalegalega. Basi Waislamu wakajipanga, jamani tumtafutie kihoteli, wakakutia hoteli. Ukavutiwa na mazingira ya hoteli. Baada ya kukaa siku moja wapiga wiki. Hapana, utatukera. Labda uwe ni mgeni ambaye tayari tuna mkataba naye. Bana karibu, tuna shughuli 1 2 3 4 5. Lakini tumekukirimu tu, jiongeze. Ukikaa sana iwe siku tatu, kama utaendelea iwe ni dharura. Waswahili kuna maneno yao wanasemaje? Siku ya kwanza mpe nini, siku ya pili mpe nini, siku tatu siku mpe jembe ya kalime. Maneno mfano hayo. Lakini hii ni kuonyesha kwamba tunapopata mtu ambaye ni mgeni wetu, tuna wajibu wa kumkirimu. Sawa sawa, tuna wajibu wa kumkirimu, na huu wajibu uko ndani ya siku tatu. Baada ya hapo ni tatawur. Ni khairi hii unaifanya, ni sadaka unajitolea, lakini wajibu uko ndani ya siku tatu. Masahaba walikuwa ni wakarimu. Allah aniwaelezea ndani ya Qur'an, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kuna vitu ilikuwa ni mali yao hasa, lakini kwa kuwapenda wageni wanatanazal, wanawaachia wageni. Mfano mzuri kilichotokea baina almuhajirina wal ansar. Almuhajiruna hapa walikuwa wanasimama nafasi kama vile ya wageni, al ansar ndio wapokeaji wa hao wageni. Muhajirun walifanyiwa ikram ya ajabu sana, kuanzia bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lakini tumalizie na kisa kimoja ambacho ni kisa mashuhuri. Bwana mtume Muhammad alayhi salatu wa salam alipotembelewa na mgeni, akaulizia kwenye nyumba zake zote hamna chakuliwa. Usiku umeingia, bwana mtume akamtangaza mgeni, man yastadhifu dhayfi laylata walahu aljanna. Ni nani ambaye atampokea mgeni wangu leo atapata pepo? Na mgeni, na hali za masahaba inaonekana zilikuwa bado taabani, kwa sababu masahaba jumhuri yao wameanza kuneemeka baada ya futuhat, labda kuanzia mwaka wa 7 kwenda mbele, ndio mali kidogo zimeanza kukithiri. Kwa hiyo bwana mtume kapitia kwenye nyumba zake, hamna chakuliwa cha maana.
kila anapoulizia hapa tuna maji tu, hapa sijui tuna nini tu, na alikuwa anataka mkirimu mgeni. Kwa hiyo akawauliza masahaba, nani ambaye atampokea mgeni wangu, atalipwa pepo? Sahaba mmoja katika Ansar akajitolea muhanga, ana ya Rasulullah, nipe huyo mgeni, wala hajui na yeye nyumbani kuna nini. Akarudi nyumbani kwake na mgeni, taa ndio hivyo, kandili hizi vibatali, sijui mishumaa. Akamwambia mkewe, akrimi dhaifa Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, tuna mgeni hapa kutoka kwa mtume, tunatakiwa tumkirimu, kuna chochote? Mke akasema, hapa hamna kitu, kuna chakula kidogo, alafu cha watoto, watoto hawajala. Kwa hiyo tunafanyaje hapa? Baada mwenye nyumba akasema, alilihim hatta yanamu, wabembeleze bembeleze mpaka walale hao watoto. Watoto wasile chakula hicho. Wakilala lete hicho chakula. Mimi niko ukumbini hapa napiga story na mgeni, wewe bembeleza watoto kule. Angalia tu namna wabembeleze mpaka walale. Basi watoto wamebembelezwa wakalala na njaa zao. Chakula kikaletwa, kikawekwa mbele ya mgeni. Mgeni akakaa na mwenyeji wake, sababu katika ikramu pia ni mwenyeji kula na mgeni. Wewe ukamletea chakula mgeni alafu akawa anakula mwenyewe, wewe una shughuli zako, bado hujamkirimu. Labda iwe katika mazingira ambayo hakuna namna. Hasa ukamilifu wa ikramu ni kula na mgeni wako. Kwa hiyo huyu sahaba akakaa na mgeni wake, chakula kimewekwa, akamwambia mkewe, tukianza tu kumegamega, puliza taa izimike hii. Alafu jitie heka heka, watafuta kibiriti nini, usikione mpaka tumalize kula. Alafu mimi nitakachofanya, kwa sababu kuna mwanga mwanga kwa mbali, nitakuwa napeleka mkono pale kwenye sinia, lakini naotoa mtupu, najifanya kama vile nala, kwa sababu chakula hiki wanaume wawili hawashibi katika hali ya kawaida. Tunataka mgeni wetu ale aridhike. Kweli bana, kaekwa chakula mwana mama akaipuliza taa kwa mbali, ile ikazimika. Ile bwana akamwambia, wewe tule tu, anatafuta kibiriti, tuendelee. Kwa mgeni huko anapiga tonge mpaka alhamdulillah ameshiba, sahani ikaondolewa, taa inakuja kuwashwa baadaye. Na yule bwana inawezekana alishika tu tonge moja, anaonekana naye kala, watu wakanawa, wakaenda kulala. Asubuhi anamrudisha mgeni kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamuona bwana mtume anatabasam. Anamwambia, laqad dhahika rabbuna min sani'ikum al-bariha. Mola wenu amecheka, anafurahishwa kwa kile ambacho mmekifanya jana usiku. Mmefanya kitu kizuri sana, mmemkirimu mgeni. Angalia, hii ni ikramu ya hali gani? Ni ikramu ya juu. Katika maisha ya leo kuwapata watu wa sampuli hii, ajinyime yeye ili akupe wewe mgeni, ni wachache sana. Bali inawezekana kinyume, mtu ana chakula anaona kidogo, alafu umeingia hata sehemu akiweke huko, mtatia story, wewe bana nataka kwenda kulala, mimi leo nipo. Ataangalia kila namna akutimue ili apate muda mzuri wa kupiga vitu vyake. Sasa Allah sijalie nyumba inapaka mdokozi, inawezekana mmekaa mnapiga miayo paka kakatiza pale na kipande cha mguu wa kuku, basi inakuwa movie imeshaharibika. Kwa hiyo shahid, tunajifunza kutoka kwa masahaba kwamba tuwe na ikram kama walivyokuwa hawa wanafunzi wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si vibaya kumalizia na maneno ya mtume alaihi salatu wasallam aliposema, chakula cha wawili, chakula cha mmoja kinatosha wawili, cha wawili kinatosha wanne, cha wanne kinatosha nane. Hii ni hadithi sahihi. Maana ya hii hadithi, watu wanahimizwa kuwa pamoja, na hata unapokuwa na mgeni wako ule naye pamoja, na chakula ambacho watu wanakula pamoja ni chakula chenye kheri, ni chakula chenye baraka. Si vibaya watu kula tofauti tofauti, lakini wanapokula pamoja inapendeza zaidi. Ndio maana ya haya maneno, lakini pia haya maneno yanatutoa wasiwasi ule wa uchoyo, kwamba unapokuwa na chako wewe peke yako kila na mwenzako, Allah anajalia khairi, Allah anajalia baraka. Kwa hiyo pia katika kumkirimu mgeni, kula naye pamoja, wala usichelee kwamba hiki kidogo kitatosha ama hakitotosha. Huu ni ukamilifu wa tabia njema na maadili mema. Haya ndio mambo matatu ambayo bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anatufunza
katika hadithi hii. Tuyarudie kwa kuhitimisha. An-Nabi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Abu Huraira bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote ambaye atakuwa anamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, falyakul khairan au liyasmut, aseme yenye khairi, aseme mazuri, au kama hanayo anyamaze. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yoyote anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, falyukrim jara, basi amkirimu jirani yake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yoyote anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, basi amkirimu mgeni wake. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Leo hapa tuwe tumefikia tamati katika hadithi hii ya 15. Majlisi ijayo insha Allah Taala tutaendelea na hadithi ya 16. Hadha wallahu ta'ala a'lamu wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Jazakumullahu khair.